Jumapili hii, saa 11 jioni, katika kipindi ukipendacho cha juu ya mwamba huu, ni wito, utume na ushuhuda wa Mhashamu Paul Kariuki Njiru, Askofu wa Jimbo Katoliki la Embu. I'm very happy that I've visited all the local churches and have time with the Christians. It was a wonderful experience to have one-on-one encounter with the Christians. The maturity of the Christians in terms of faith. Ungana nasi tukuze imani Katoliki kupitia kwa simulizi ya uchungaji wa Baba Askofu Kariuki, ambaye pia ni askofu mteule wa jimbo teule la wote. Even if you are getting 10 shillings, 20 shillings, 100 shillings in a day, that is not little money. So cultivate the spirit of hard work. Cultivate the spirit of hard work. Juu ya mwamba huu, Jumapili hii saa 11 jioni. Hapa Kapuchin TV, kitambulisho chako Katoliki.